Na kuna mjamaa hakuwa pia, lakini baba yake alikuwa nati chairman wa Bungoma. Lazima. Wacha nimekuambia nini? Wewe ukienda kwa kanisa ukisema shetani ashindwe, wewe ni mjinga. Kwa sababu shetani uzungumza na Mungu direct. Alikuwa anahangaika webuye. Mungu akasema wewe unatoka wapi? Ati mimi nazunguka huku. Ati Mungu akamwambia umewanaka Ayubu huko mianga, ati hapana. Ndio muone. Alipomuona alisema ni mtajiri. Alipigia simu. Sasa amekula 50 tena anataka 50. Yaani kitu gani mayo unatuambia? Biblia ilimaliza. Hapa wewe ukisema shetani ashindwe, wewe huku muumba. Yeye ni kiumbe cha Mungu. Yeye huzungumza na Mungu tu. Na wewe hapo unatanganya ati ashindwe. Anashindwa kwa nini? Anaenda wapi? Ambiu kijana maneno asikie. Unajua hiyo yote sisi tunajua, lakini kijana hajui. Mimi najua hapa. Mzee amenifunza hapa. Mzee amenifunza sasa hivi. Unaona ate mtu akikufa ate aende mbinguni. Mimi siendi kwa sababu Yesu alisema omba ufalme wa mbinguni uje hapa. Yeah, mimi sitakufa. Saa hii na miaka 72 imepaki 28 na Yesu anarudi. Inanifanya kuwa kijana. Hizi korofa ambayo watu wanakufa na acha sitakuwa sana. Lakini uturani kama na roho itakuwa ngumu. Mtu anakufa lakini anaujua. Utakuwa mdogo kuliko kijana. Si nitaanza upya. Ndugu yangu. Ah, ndio mna nifurahisha. Ah, hapo hebu. Urumira mangondo yako. Umetuma? Sawa. Sasa take just 400.